Asante, niombe tusalie tumesimama kwa heshima ya taifa, sote tupate kusimama, na ikiwa umevaa kofia isiyo rasmi, ni kuombe kwa heshima, taadhima kuu na unyenyekevu uweze kuivua. Tutaongozwa kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na msanii mwenye tajriba kubwa kwenye fani ya ususi wa maneno.